Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, na kupongeza. Umeona mwangaza, mahali sisi tulianzia nikiwa na Kibwana na Ngilu, umekuja Azimio. Sasa sisi maeneo yetu tunasonga kama kitu kimoja. Tumeona tayari viongozi wa Waipa hii weekend yote Jumapili baada ya kwako kuingia Azimio Jumamosi, wamekaa huko, wameenda makanisa, wanatukana Mutua, wanatukana Ngilu, wanatukana Kibwana. Tumetukanwa sana jana baada ya Kalonzo kuingia Azimio Jumamosi. Tunakwambia Mheshimiwa Kalonzo, wacha kutuma watu wako waharibu hewa. Inawachanganya wananchi. Jana umemshambulia Charity Ngilu, mama mjane ambaye alikuwa presidential candidate, mama, the most senior woman in Kenya politician. Wacha ukambani in Kenya, ukamshambulia huko kwa mkutano jana baada ya kuingia Azimio. Hiyo tabia kutukanana na kuomba kwa heshima, Kalonzo Musyoka, tuachane nayo. Sasa wewe kuja Azimio, tushikane mikono, tusonge pamoja, tuitishie Raila kura, watu wote wawe kitu kimoja, tuache hii siasa ndogo ndogo ya pesa nane.